Hii Kenya inaenda wapi? Saa hii school fee imeongezwa, na walisema watoto watasoma bure. We ukitaka mtoto wako ulipe pesa, peleka kwa academy. Hiyo ni ya mtu binafsi. Na ukitaka mtoto asome bure, peleka kwa ya serikali. Sasa saa hii shule ya serikali ndio iko juu hata kuliko ya watu wenyewe. Nataka niulize Rais Ruto. Sijaona mali mumepanga na pesa ulitoka naye Amerika. Sijaona wala sijasikia. Nasikia tu pesa umepewa paka ya kukampeni 2027. Nimewapigia ole wako na hao watu wako. Kama saa hii bado hata tujui kama 2027 tutafika. Hata we mwenyewe kama utafika 2027. Nushapewa pesa utakampenia 2027. Ulienda kutengeneza ama ulienda kujimudu we mwenyewe? Tengeneza inchi ndio utuambie hizo maneno yako. Niongee hivyo sababu gani? Madaktari bado wajalipwa. Na pesa ulikuja nayo kibao. Walimu wajalipwa. Pesa nayo ulikuja nayo. Uchumi bado imekauka. Kila kitu iko juu. Na sisi tulijua umepewa pesa, uliongea huko Kenya iko chini juu ya pesa. Tulijua vizuri umepewa pesa ili ukuje uchumi irudi nyuma. Hiyo ushuru ambao unasema sasa we mwenyewe utangaze ushuru Kenya hii, tutakuwa tunatoa shilingi 10. Hiyo shilingi 10 hata mtu akitoa afadhali. Lakini we unasema ushuru tutakata. Na pesa ulipewa. Hii pesa ulipewa ya kufanyia nini? Pesa mimi najua ulipewa ukuje usaidie wanyonge. Na hao wanyonge ndio bado hujatoa hata pesa kidogo tu kwa kila county ipate pesa. Rais, wacha nikuambie, kuwa mtu mzuri. Kuwa mtu mzuri. Hata ukiweka ya kukampeni 2027 hatukatai. Hiyo 2027 hata mwenye anataka kukupigia kura ndio sioni. Mwenye atakupigia kura sioni. Kama ni mtu mjinga ama ni kipofu ama amejiziba masikio au asikii kilio ya kila mtu, atakupea kura. Ama ni kipofu aoni, ataenda tu na anawekewa mkono, atakupea kura. Lakini kama ni mtu mwenye ako na akili yake, rais, wacha nikuambie hapo, tusidanganyane. Hatu ubadilike. Hakuna ole wako. Wacha niongee kwa koti kubwa Gachagua. Koti sikufinye saa hii. Tena rudi kwa fundi uongezewe futi zingine. Iwe kubwa, hata kama inavuruta mchanga ikae kama yowori. Hatutaki kujua. Wewe ulisema serikali ya walevi utaki. Nyinyi ni wacha Mungu. Saa hii unalia nini? Pati gani unataka kuleta? Hiyo pati yako unataka kutusaidia nayo nini? Nyinyi ni watu wenye mlinunuliwa. Kula pesa yako pole pole, nulia ukijua 2027 wewe na gunia yako nyumbani. Sasa saa hii wacha kusema tu unataka chama, sijui unataka nini, sijui unataka kusimama, sijui na hiyo ni yako, hiyo ni ole wako. Gachagua, tulikuambia wacha kupanda miti kufuata Sakayo. Wacha Sakayo akae peke yake kwa miti. Ulikataa. Amepanda miti, wewe umemngojea chini. Kwa nini ungojea yatoke kwa miti akuangukie na muanguke nyinyi wote? Unataka kukimbia, unakimbia unaenda wapi? Hakuna, tuliwaona vizuri, tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Watu wa mlima msidanganywe, Gachagua siwadanganye. Hakuna kitu kizuri Gachagua ataleta. Hakuna vile mimi mtu wa Mungu naweza tembea na mwizi alafu niseme mimi nimeokoka. Mimi ni mwizi kama huyo huyo mwenye natembea na yeye. Hakuna vile wewe utasema mimi si mchawi, na mchawi ndio unakula na yeye, unatembea na yeye, unafanya kila kitu. Wewe pia ni mchawi. Sasa wacha tukuambie. Wachana na party. Sijui unataka kufungua pati yako. Wewe kaa hapo nungojee Sakaya kitoka kwa miti. Akuangukia na muanguke nyinyi wote kwa mchanga. Hiyo nimekuambia bure, hujanilipa. Lakini rais, toa pesa, pesa ifanye kazi kwa Kenya. Na mkificha hizo pesa, tutalia kila siku.
na nilisema serikali ya UDA, damu yote ya watu wenye wanalia, iwe mzee, awe mtoto, awe nini, iko juu yenu, mutalipa. Na hiyo maneno mutajibu hiyo swali ikifika siku ya mwisho, mutauliza na mutajibu, mukatae, mukubali, mutajibu. Na siku hiyo mutafata kama nafasi ni kidogo, utasema oh, Mungu, nilikuwa naenda kanisani, nilikuwa natoa, sijui. Wacha niwaambie, hata makanisa Malik na William Ruto wanaingia, hizo makanisa zimelaniwa zote. Tunahubiri na mtaki kusema ukweli. Mumepanua tumbo zenu, mnangojea pesa, lakini badala mumwambie rais hapa na unaenda vibaya. Nyenye maprofet, mapastas, hizo kanisa mali William Samuel Ruto anaingianga, mumelaniwa. Mugeuke na mtafute Mungu kama saa bado. Itafika wakati ulikuwa pasta, lakini pasta yako imeenda bure. Juu ulikuwa unakaa hapo unahubiri na kila kitu ambao unahubiri haiendi sawa. Utasema sijui nini. Kama pasta mwenyewe anaongoja pesa, huku naye unaangalia wananchi wanalia, huku naona watu wanakufa hospitali, kwa nini usiseme rais, funga hii pesa uende upeane madaktari? Kwa nini huwezi sema rais, funga hii pesa upeane shuleni? Munapanua, wacha mutengeneze makanisa, na hizo makanisa zitabaki hapa hapa duniani, lakini siku ya mwisho mtaona. Nataka niongee kwa Nakuru County, tumeongea. Nasikia mtu anasema tumekosa kazi. Wacha nikuambia wewe mwenye uko na kazi, hiyo kazi yako inakusaidia na familia yako. Na saa ingine mimi na hii ujinga yangu naona ninakuja hapa inakusaidia. Nataka niongee na Arama, na si kwa ubaya, mtaongea kwa uzuri. Bado kuna wakati niliongea ateremuke huku chini, angalia huku chini vijana wako aje, ili akae chini na vijana waseme shida zao. Naongea na Samuel Arama, okoa vijana wa Ronda. Kuna wakati ulinunua piki, kuna wengine wanaendesha hapo, tulishukuru tena, tulisupport, tulifanya vizuri, lakini kwa saa hii uwizi kwa huku chini mbaya. Hata mlika mwizi ya shilingi 500 ukienda kununua mpya ni 500, mtu anaiba anaenda kuuza 50 bob juu amekosa kazi. Na tunalia kila siku kwa wabunge wetu, au ma MCA, au ma senators wetu, munalala kwa nini amfanyi kazi? Mr. Rama, teremuka chini Ronda, piga njia paka Ponda, ongea na vijana, kaa chini uongee na vijana, upe vijana kazi, ili Nakuru ikuwe na jina mzuri. Kaunti zote za Kenya, Nakuru is the leader. Kwa nini? Uwizi iko juu, usharati iko juu, kila kitu Nakuru imeharibika. Nakuru imeoza, na tulitoka asubuhi tukienda kuwachagua, hatukuwapeleka mpanue tumbo zenyu, mutengeneze nayo familia zenyu, mutengeneze nayo maboma zenyu. Tuliwapeleka mtufanyie kazi, muteremuke. Nataka kuongea na Mama Susan Kihika. Madam Kihika, tulikuchagua tukijua wewe ni mama, utasimama na wamama. Ninaona sheds umewekea watu wapiki, lakini wamama naye umewawekea nini? Na ukipita kila mahali imewekwa Governor Susan Kihika, wamekaa ni masteja, hatujakataa, inawasaidia, lakini wamama, kama wewe mama unawazia wamama nini? Hebu angalia pia wamama, nunua tambre la peana kwa masoko, wenye hatuna kazi tupee kazi, ndio tujue wewe mama umesimama na sisi. Lakini kama umekuja umefanya kitu kidogo alafu unaenda unakaa hatu umefanya hapo, hapana, hatutaelewana. Fanya kazi, mukijua kuna mali bado mtatutarajia. Hii si mwisho, bado safari ndefu, tena safari ni refu sana, na tutakuwa na wewe kama uko na sisi. Na kama umetusahau,
hata sisi tutakusahau. Tena asubuhi na mapema, pesa mtaleta tutakula. Tena campaign 2027 musikuja na 100 hata 500 hapana, mujaribu 1000. Ikienda mbele tutameza kumeza, lakini tutawaangusha, mjue hiyo. Juu hatuwezi chukua wajenga tupee tena uongozi, na kuna kazi mnatufanyia. Siwezi oa mwanamke mwenye ajui kusugua mguu, alafu nanunua mawe naleta kwa hiyo nyumba. Kwani hiyo pesa yangu ilikosa kazi? Nakuambia Madam Susan Kiika, kama ujaamuka 2027 usisumbukane ground. We enda ukiendanga hizo zetu umesanya, yaani ujihesabie hapo. Mapema. Nataka niongee na MCA huyu naye, sijui anataka tufanye nini. Tunataka tu siku moja sisi wote bunge la wananchi, hey, Manyatta tuende kwa ofisi pale, na tutatoka kwa hiyo ofisi kama tushaona Peter Kajwang. Kama tujamuona tutoki, tutakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, atuwaambie tulimpea kazi gani ya kwenda kuishi Nairobi ama kufanya kazi hapa, atufanyie kazi. Chini ni kuchafu, mtaro zimejaa, umbwa zimekufa ziko hapo, na hiyo ni kazi ya MCA tulimpea ili hizo mtaro zifunguliwe, wafagie inchi hapo ikae safi, lakini yeye analala lala. Wacha tuwaambie mukule msichoke, na kuna mali tutawachapa viboko. Sahii munatuchapa, lakini siku hiyo mutajua. Nataka niongee, kuna jana mali nilipita na sikufurahia, na ninataka hiyo maneno ifike kwa wenye wamesimamia hiyo ajenda. Shule ya Kaptembua Primary, Kaptembua Primary, Kaptembua Primary, nimesikia choo za Kaptembua school ni chafu. Hakuna hata vile watoto wajisaidie kwa hizo choo, hata maji hakuna kwa shule ya Kaptembua. Na Kaptembua ni shule kubwa, imebeba watoto wengi. Sasa hapo wenye wanashughulikia shule ya Kaptembua mfike pale. Nilisikia wamama wanalalamika watoto wao wanakufa. Wanakufa juu ya uchafu. Ati kwa mwezi mmoja watoto wamekufa watatu. Na hakuna kitu ambao watu hata walimu wameshatembea ili wajue hii kifo ilitoka wapi. Sasa wamama wanasema uchafu ya shule ya Kaptembua ndio inafanya watoto wao wanakufa. Hapo mtengeneze Kaptembua Primary. Ni chafu sana sana sana. Nataka niongee kwa dispensary yetu ya Ronda. Kuna wakati tulienda Ronda, madaktari waliamuka. Lakini kwa saa hii tena shida ile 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 bado imerudi. Tuliwapeleka pale watufanyie kazi, wanalipwa mshahara ili wasaidie wagonjwa. Si kuchat kwa simu. Simu chat usiku, hata ukipenda kulala kama akili yako iko kwa simu hakuna mwenye ataongea. Lakini mchana hudumia mgonjwa mwenye amefika hapo. Kama ni ile amtaweza transfer huyo mgonjwa aende mali natakikana. Si ati mnaacha wagonjwa kwa laini na nyinyi mko busy kwa masimu. Hapo pia ifike Ronda Hospital. Sina mengi, ni hayo tu kwa leo.